hapo kwa red. Yeah. Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Najua Homa Bay kimechimbika. Huko kuna mlipuko. Imelipuka huko Homa Bay. Na nimeona wanaume zaidi ya 6. Tumeona Kidero. Tumeona Magwanga huyo ambaye ndio deputy governor wa Gladys Wanga. Tumeona huyo bado ambaye ni mshukiwa wa mauaji ya Sharon. Tumeona Roko pia kwa hiyo group. Tumeona huyu Raymond Omolo anapiga sana Gladys Wanga. Nataka niseme hivi, mimi nashangaa sana, mbona wakati Raila ashakufa hivi ndio wanaume wanaanza kupigana na mwanamke? Ninashangaa sana nikiona yani hao wanapigana na Gladys Wanga. Gladys Wanga ni governor. Gladys Wanga ndio huyu amedeliver kiti ya Kasipul yenye walikuwa wamemweka kwa test, lakini akapita hiyo test. Ninashangaa sana nikiona deputy governor ambaye ni Magwanga wa Gladys Wanga ati anasema impeachment ikiletwa ati yeye kama itafeli ataweka siri za Gladys Wanga nje. Acha niwaambie, hizo ni vitisho vya peni saba, na Gladys Wanga si mtu wa kutishwa. Huyu ni mwanasiasa. Raymond Omolo yeye ni mtu ameajiriwa kwa serikali yenye hata boss wake akiamka tu asubuhi na afikirie kumvuta atamvuta, ambaye ni Ruto. Gladys Wanga yeye ni governor ambaye amechaguliwa na wananchi. Yeye ni kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi. Yeye ni governor. Mimi nashangaa sana nikiona wanaume wengine wenye wamepoteza mwelekeo, yani wamejaza tu maviazi kwa longi lakini hawana akili. Ati sasa wanaanza kubishana Gladys Wanga. Ule ni Iron Lady. Gladys Wanga yeye hananga kitu inaitwa uoga. Governor Gladys Wanga yeye hananga uoga na hana kitu kama hiyo. Akona spirit ya Raila Amolo Odinga. That's why unakuja unapata anapigwa vita, na mti wa matunda ndio upigwa vita. Na mimi najua Gladys Wanga yeye si muoga. Hizi vita zote zimeinuka kwake ni kwa sababu uongozi yenye iko ndani yake na nyota yake imeshachipuka. Atakuja kuwa deputy president kwa serikali ya Ruto inayokuja. Anaenda kuwa msemaji na anaenda kuwa na sauti kubwa sana Nyanza. Kwa hivyo tuache kudanganyana. Magwanga yeye anatembea na Gladys Wanga ni kwa mwili, lakini kwa moyo yuko na yeye. Adui yako huwezi niambia mimi, two people can't work together without agreement. So unapata ati Magwanga yeye ana work na Gladys Wanga, lakini at the same time anaenda kusupport adui. Ana support Roko. Badala support mahali mkubwa wake ana support anaenda kusupport adui. Then uniambie hiyo ni kitu yani ina make sense. Ina make sense kweli. Kwa hivyo mimi na support Gladys Wanga. Huyu Magwanga anafaa kuwa impeached. Maana hata mheshimiwa Rais Ruto wakati aliona Rigathi Gachagua ameanza kwenda njia tofauti na vile walikuwa wameelewana, aliharakisha kumtoa mamlakani. Ukiona viazi imeoza na uiache kwa viazi zingine, itaozesha zote. Kwa hivyo hata mimi naambia Gladys Wanga, tayari Magwanga hayuko na wewe.
ameshikana na maadui zako, ameshikana na Roko, ameshikana na Obado, wanakupiga vita mpaka na kina Raymond Omolo. Sasa hii wanapigana na Gladys Wanga vita. Mimi nataka niseme hivi, mama Gladys Wanga, yeye ni mama ambaye hatishiki. Amekuwa na Raila Amolo Odinga kwa maandamano nyingi. Hatujawahi ona Gladys Wanga hajapatikana kwa maandamano. Yeye ako na spirit ya Raila. Yeye hana uoga wote. Na yeye amejua ni nini anafanya. Na mimi nataka niseme mama Gladys Wanga, shikilia hapo. Shikilia hapo. Kunja hao wanaume. Hizo maviazi zifinye mpaka zibaki kuwa uchi. Zifinye zote. Zifinye. Hawatabaki wanakuletea mchezo. Kama Kidero alikuwa ni bilionea, anatembea mpaka na ma-V8 zinapanga laini, lakini bado ulimbwaga chini. Raymond Omolo ni nani? Huyu ni mtu ameajiriwa, anytime anaweza kutwa kazi. Lakini mama Gladys Wanga, wewe ni governor ambaye umechaguliwa na Mungu na wananchi pale Homa Bay. Raymond Omolo akishavutwa kazi atakuja kukulilia umsaidie. Kwa hivyo mama Gladys Wanga, mimi nakwambia yani pigana na watu kabisa. Wasikuogopeshe, wasikutishe. Wanataka kuzima ndoto yako, wanataka kuzima nyota yako. Wanataka wakuzime, maana wameshaona pale mbele penye unaenda. Wanaenda kuwaipika. Tuna vifaranga ya Raymond Omolo viko hapa Jacaranda, ambaye hata vikirushiwa mchele iko na sumu vitakula, vikirushiwa mahindi iko na sumu vitakula. Yani hawa wanamwagiwa pesa waje wamtukane mama Gladys Wanga. Sitakubali hilo. Nitasimama na msimamo. Maana mimi ninashangaa sana baada ya Raila kukufa, watu mbona wameanza kugeuka mama Gladys Wanga. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mama Gladys Wanga, shikilia hapo, na sisi ambayo tuko nyuma tutakushikilia sisi, maana tunaona kitu yenye unafanya Homa Bay, na tunaona vita ambayo wanakupiga. Watakupiga, watachoka. Hata Ruto alipigwa vita akiwa deputy president, alipigwa vita. Leo hii ni rais. Hata wewe Gladys Wanga, hizi vita wanakupiga, hao ndo watakuja kuomba msaada kwako. Thank you.